Karibu katika channel ya Gole Empire. Katika video hii leo nakwenda kuelekeza namna gani unavyoweza kutengeneza utambulisho wa waigizaji katika filamu ndani ya Adobe Premiere Pro. Kama huu ambao umeweza kuona mwanzo video hii. Utambulisho wa waigizaji kama huu ambao umeweza kuona unaweza kutumia katika project yoyote ambayo utakokuwa ukiweza kuifanyia kazi. Iwe ni movie, iwe ni documentary au ni mahojiano. Na itaweza kufanya video zako zionekane ni professional zaidi. Hapa tuko ndani ya Adobe Premiere Pro. Hatua ya kwanza ni kutafuta sehemu ambapo unapohitaji kuweza kupagandisha ili kuweza kuweka effect. Nitapakata kwa kubonyeza C katika keyboard kisha nitakata au unaweza kuja hapa katika laser ukabonyeza hapa na ukakata kama kawaida. Baada ya hapo utabonyeza selection tool au utabonyeza V katika keyboard. Hatua inayofuata ni kuweka frame hold. Utabonyeza mkono wa kulia katika mouse yako kisha kuja hapa alipoandika add frame hold. Utabonyeza hapo. Ukiplay utakuwa umeshatengeneza kitu kama hichi hapo. Video ya mbele imeganda. Hatua inayofuata ni kuduplicate, kufanya hiki kipande kilichoganda viwe viwili ili kutenga subject pamoja na mazingira. Kufanya hivyo utabonyeza alt katika keyboard yako kisha utadrag juu hivyo. Hapo utakuwa umeshapata video mbili katika timeline ambazo zinafanana. Hatua inayofuata utakuja katika video ya juu kisha utakuja katika effect control ambapo ni hapa opacity kisha utachukua hii hapa. Hii inaitwa free draw bezier. Pia huo tunaita pen tool. Kwa utachukua hii kisha tutakuja kuchora kwa ubinti. Ili tuweze kuchora vizuri itabidi hapa tu zoom kufika 150 au 200 inategemeana na wewe ukubwa wa kioo chako kilivo. Kwa mimi hapa nitaweka 200 kisha nitakuja chini kabisa hapa ambako ubinti ameanzia na nitaanza kuchora. Jitahidi uchore vizuri ili kufanya matokeo yako yawe mazuri zaidi. Ili kufanya video isiwe ndefu nitaongeza speed lakini naamini umeshaelewa nini ambacho nitakiwa kufanya. Baada ya kumaliza utakuja kufunga hapa kama hivyo. Tukirudisha hapa kwenye fit kama unavyoona mask ndio iko hivyo lakini kuna sehemu hapa katika mkono hapana mask na kuna hiyo background ambayo tunahitaji pia nayo kuitoa. Ili kufanya hivyo utakuja hapa utachukua mask nyingine kisha utazoom tena vile vile. Baada ya kumaliza kuweka mask kama hivyo inavyoweza kuonekana katika screen yako, hakikisha unapoweka mask unaiweka katika utaratibu na kwa umakini mkubwa ili kufanya matokeo yaweze kuwa mazuri zaidi. Baada ya kuweka mask ukitazama katika mazingira haya, tunaweza tukabadili kwa kuweka blur au kuweka effect tofauti tofauti. Ingawa si lazima. Kama utapenda kuyaficha kidogo mazingira, basi utakuja hapa katika effect kisha utaandika Gaussian. Hapo utachukua hii Gaussian blur utaweka katika video ile ya chini, ile video ambayo haina mask. Kisha hapo utaweka blurriness kulingana na uhitaji wako binafsi. Lakini kwa mimi hapa nitaweka blurriness ya 50. Nataka mazingira yawe yanaonekana fulani kwa mbali. Ukiangalia katika kona huku kuna kama weusi fulani. Huu weusi ambao unaonekana katika kona unaweza kuutoa kwa kuweka hapa repeat edge pixel kama hivyo. Weusi ule umeshaondoka. Kwa hiyo mpaka hapo tumeshatengeneza effect kama hii hapa. Baada ya hapo tunaweza tukaongeza effect nyingine, tunaweza tukaweka hapa black and white. Unaichukua effect ya black and white kisha unaweka katika video ya chini. Baada ya hapo kama unaweza kuona mazingira yamebadilika yamekuwa na black and white. Si lazima kuweka na si lazima uweke black and white. Unaweza kaweka effect yoyote ambayo unaona kulingana na project yako itakaa vizuri zaidi. Tutakuja katika video ya juu kisha tutamwekea scaling effect udada. Ili kufanya hivyo utakuja hapa katika motion kisha utakuja hapa katika scale. Ikiwa katika scale ya 100 utaweka keyframe. Kisha utasogea mbele mpaka mwisho wa video kisha utaweka keyframe kulingana na uhitaji wako utataka udada umzoom kiasi gani. Kwa mimi nitaishia hapo katika 164. Kwa hiyo mpaka hapo utakuwa umetengeneza kitu kama hichi hapo. Baada ya hapo unaweza ukaongeza manjujo mengine. Tutaanza kwa kupandisha video juu, yeye tunampandisha juu ili maandishi yake kwa nyuma na vitu vingine vyote vitakavyokuwa tukiviweka vikae kwa nyuma ili kuweka muonekano mzuri. Kicha kwanza hapa tutaweka text, maandishi. Laba to the doctor. Kisha nitaichukua hii na kuiweka nyuma. Kisha nitaipunguza ili iweze kuwa sawa na video. Au na ile frame ambayo tulikuwa tumefreeze. Baada ya hapo utabonyeza V au utabonyeza hapa kisha uta drag in the doctor ili kuiposition. Hii doctor nafikiri ingekaa kwa chini. Hapo nimebonyeza enter. Kwaweza doctor itakaa hivyo. Naweza tukaiongezea ukubwa kidogo.
Binafsi naona hiyo the doctor ilivoka hapo haijakaa vizuri. Hivyo basi tutakuja hapa na kuweka mstatili katika hiyo the doctor ili kufanya iwe na muonekano mzuri zaidi. Tutaichukua rectangle hii hapa kisha tutaiweka hapa katika text kama hivyo. Kisha tutaiposition hii tutaiweka ike nyuma ya maandishi. Kisha tutaifanya iweze kuwa sawa na video zingine. Baada ya hapo tunaweza tukaisogeza juu kidogo ili iweze kukaa sawa. Kama hivyo. Pia naona kama ni ndogo sana. Naweza tukaiongezea ukubwa na kuifanya mpaka hapo utakuwa tumeshatengeneza kitu kama hichi hapa. Ila haya maandishi hayajakaa vizuri, yani hayana vibe. Kwa hiyo tunaweza tukayawekea motion fulani. Kufanya hivyo utakuja hapa katika text, kisha utakuja hapa katika position, kisha utakuja hapa katika position na kuweka keyframe ya kwanza. Wakati huo utasogeza mbele mpaka mwishoni kabisa. Hapo tutaweka keyframe ya pili, ambao maandishi yanasogea kidogo na kuja kujificha kwa urada nyuma kidogo kama hapo. Kwa hiyo mpaka hapo utakuwa tumetengeneza kitu kama hichi hapo. Lakini pia tutawekea motion katika mstatili ili kufanya nao usiwe tu umetulia tu sehemu moja, uwe kama na movement fulani. Tutakuja mpaka hapa katika shape, katika properties za mstatili, hapa ambapo unapoweza kubadilisha rangi kulingana na utakavyokuwa ukitaka wewe. Hivyo basi tutaweka scaling effect. Ili kufanya hivyo tutakuja hapa katika layer mstatili ambayo imeandikwa graphic, tutakuja hapa kisha tutabonyeza katika mstatili. Kisha tutahamisha haka kadudu yaka kutoka hapo kwenye kona mpaka kafiki katikati. Haka kadudu tumekatoa kwenye kona tukakaeka hapa katikati ili kufanya animation zote takazokuwa tukiziweka zianzie katikati kwenda mwishoni, zisianzie kwenye kona kuja katikati. Hivyo basi tutakuja hapa katika scale, kisha tutakuja mwishoni mwa video, kisha tutaweka keyframe wakati namba ikiwa hivi na mstatili ukiwa hivi kama unavyoweza kuonekana mwa video au mwanzoni mwa ile effect ambayo tunaiweka. Kisha tutaongeza scaling kama hivyo. Hapo nafikiri inatosha. Mpaka hapo utakuwa umetengeneza kitu kama hichi hapo. Mpaka hapo ni mwisho tutorial, lakini pia tunaweza tukaongeza kitu kidogo hapa, tukaweka transition ambayo ni deep to white kwa sababu ile video yetu ina kama upe fulani. Ila kama ya kwako ina weusi unaweza kaweka deep to black. Hivyo basi kama umefuata maelekezo vizuri na umeenda hatua kwa hatua, utakuwa umetengeneza kitu kama hichi ambacho kinachoweza kuonekana katika screen yako. Na mimi mpaka umefikia mwisho tutorial hii utakuwa umeipenda sana video hii, hakikisha kama unabonyeza alama ya like. Kama ungependa kuendelea kupata video zetu, bonyeza alama ya subscribe, endelea kujifunza na endelea kuview videos ili kufanya channel yetu endelee kukua zaidi na tuzidi kupata moyo wa kuzidi kufundisha na kukuonyesha vitu tofauti tofauti ambavyo vinaweza vikakusaidia katika editing zako ndani ya Adobe Premiere Pro.